wechitoto abenjomba hivyo chitoto wewe nimekununulia sabuni ile sabuni ya kuogea mpaka leo bado ipo vile vile nimekununulia brush ya kuogea bado ipo vile vile kule chooni kule sioni dalili ya yote ya mtu kuoga hivi chitoto wewe una muda gani mpaka sasa hivi hapo mjomba niwe tu mwaji mitangu jimvua jianje sijaoga tamala moja chitoto kweli sasa hivi mvua toka zianza sasa hivi ni wiki ya 4 hujagusa maji mwilini ndio ndio umekwani shesha wewe kwa nini umenunua mwamvuli sio umenunua mwamvuli tujifunike tushiloe maana yake shatutakii kugushwa na maji kipindi cha mvua kwa nini nikajigushishe na maji mimi wakati umeona kabisa umeleta dalili ya kuto kujimwagia maji bwana ni chitoto wewe sijui umelisi wapi huo uchafu umelisi kwa nani bwana Mimi sijalishi uchafu. Sasa hujalishi uchafu, wewe huogi. Wiki nne huogi. Ni mtu aina gani wewe? Mimi sioge kwa sababu wewe ulileta mwamvuli. Kwa mwamvuli ndio kufanyia usioge au mwamvuli ili usiloe nguo zako? Nishiloe mwili. Bachi toto unanihuzunisha sana mjomba wangu. Yaani unanihuzunisha sana. Ba. Ona kwanza mjomba nimebaki kiatu chako kile ulichonunua kali yako. Toka hapa. Mimi ningekuwa na uwezo ningekubadilisha wewe. Eh? Ningekubadilisha hata na mbuzi. Chitoto. Mimi. Mjomba mimi. Ndio. Mimi nibadilisha mbuzi. Unaniuzi. Wewe mtu gani uoge wiki mbili, wiki nne uoge, uguse maji. Poa tu. Poa. Cheki ulivyo. Nipa barua yako nishome utaona nitakachokufanyia. Sasa mambo ya barua yanahusiana nini? Wewe unanisema mimi unanibadilisha mbuzi.